يا شيخ أنس ما بك أمالي سلامات يا شيخ اجوا له هون مكفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أرني الحق حقا وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطلا وارزقني اجتنابه. رب لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. غرني سا أمانغو ونيومين كاوري كهرما أمانغو وابيرا ukamle hukaya rishiriti mezi mwezi wanusu au mezi miili umungu woka honesa esheo shahe ilmu na utukufu uluona mnashioni ni daraja mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ya mnika yo alimamu nawi rahimahullahu ta'ala hajana aya za Qur'ani za kahonesa za rongo hizo nane za hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam ribiria hadithi zinji zaka uonesa daraja ya huwana zioni na utukufu wa hao. Lelo alimamu nao irahimahullahu ta'ala nguralizumu mwangu wanyumeni wakao mwangu muhimu tena amba shindeshiyo kitabu hamdillahi ta'ala wa shukurihi deshiyo shionesawe na mna yumruhemida mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala mnulia mshukurie na dabu harumwe kitabu hiyo hajana babu hamba babu fadhli alhamdi wa shukri Lumwango uonesao utukufu umruhimidi ya mnyezi mungu au umru ya mshukurie. Itha na wabu nukasina rogo mbili banu. Enungu ya mwando alhamd, enungu ya bili ashukur. Ehamdu inu hindi ini, ye shukuru inu hindi. Alhamdu ya numavumizu. Ngovumizu mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Na haini swifa ni kamilifu ngo mnikoyo. Nguvu mizo mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Hahumpua na haini swifa ni bungufu. Yone yomba wa alhamdu. Ye shukura inda hii. Ngo shukuru mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Heze neme kao haunikazo wakao. Kuja joshinda uziwaze. Nge ujoshindorele. Nge ujoshinde uzitimizi. Nyezu mwamba wa intaudu neemata Allahi la tuhusuha. Kwa wanazuni mwamba ukaya. Harumaze neema mnyezi mungu yazi ni kamwanada muzonti pia. Basi neema ya mwandu kapati ya tendea eneema hausi lamu. Nde neema ya kweli ya mwandu. Wakao mruzi iluhimi da mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ya tujila mruzi lamu. Aukaya ekanga wa hundu niani unuma la hobira. Hunu, hunu mala hovira. Mangasi arma transit. Shabano ya uhayati wako ilingu wada huu, ngu akhira. Abo henu jo vite transit ya henro, wende ya vuka, sheka mrajahu nduniani, hanikuwa mali, nungu chukenda mroni, abo wali hasara. Eka jahu nduniani mfano, hanikuwa yezi, nungu chukenda mroni, abo wali hasara. Sheka uso jahu nduniani, beshe wende mnai, wahuwa nruwalo duniani, nungu chukenda wavuke akhira, abo kujala hasara. Abo kenyo yende nema ya mwando, wakao mruzi duhi mida mnyezi mungu anru, ani haa sotani wanruhamadasi
runde bahati raju harma miji ya kisilam wa baba mesilam wa zaze mesilam enge mandikari juha harma wa baba makafiri na zima kafiri erjukaya idhan nasuduhi mida mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala enema iyo yonde himda yonde shukura dovumiza mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala na haini suifeka oi ilingana nai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wae hajivumiza harmu Qur'ani harmu aya zinji za nisa alhamdu. Tangamunao ifati eswala yoke kiri ra ujavumiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukala vimosome Fatiha na mungu mwezi aya za Fatiha hindi alhamdulillah rabbil alamin. Wala ngovumiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harma suratil an'am amba alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون اكوجيفو ميزا مفوميكاو ايدي ياو بازمبينغو نيزي باديزانسي جايليا بالوزي زانا نور بيا يوما فوميزو ياتو كوجيفو ميزا نا وجيبو انا هايني سويفا ايكاو كيجالينغانا ناي دينامنا يوتينا هاجيفو ميزا هاجيراها تانا هايني Swifa yatu lingana nae mwengu ni mizo Dukanga mrufano nae Au mru ya juja ushiriki zwa nae Amba wakuli Alhamdulillahi Lathi lam yattakhithi waladan Walam yakullahu sharikum fil mulki Walam yakullahu waliyum mina dhulli Wakabiruhu takbira Panu mnyezi mwaka uamri shabanu Amba wakul duha amba Alhamdulillahi Idhan yutena yue jaharma Harma Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hardi hajivumiza tena. Harma aya ya saya hamba hindi. Watara almalaikata hafina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile munyuhimidiwa umandoni wa heu umbe ziumbe no mwisoni Na heni mbarongo ilo dunia ni yonzi pia. Yodi malikao mtume sallallahu alayhi wa sallama. Mungu ni mwezi rongo za rengwa nae. Uka haini wakati ya timi zirongo. Haduamba hili alhamdulillahi lathi binaamati hii. Tatimu salihat. Wamidu mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wekao heze na ema za hae. Zirongo njima za urenda. Zo timu. Wala uka bala odo. Na wabangwa juhu. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ها يوري وانا متوم صلى الله عليه وسلم وكايا حدورندا حدو يامبا اكابا جمبارون كاو يوتينجيم مون مزر وكم روفو مزمنيز سبحانه وتعالى مربو كاهلي الحمد لله على كل حال Haini namna yonti pia zahaja, shamnyezi mwa stakia rende, ya vumiziwa. Alhamdulillahi, ala kulli hali. Taib. Harma aya ya sati namnyezi mwa subhanahu wa ta'ala, hajivumiza, hardiha amrishan ruwadumvumiza. Hamba hindi, kuli alhamdulillahi, wasalamun ala ibadihi alladhina, istofa. Namduha amba, alhamdulillahi. Na Yusuf anjema. Ya mwanadamu tangarishali yao harmu hadithi tume sallallahu alaihi wasallam mabukaya mangoni mwezi mastajabu za mri islamu na bakaya ni za muhundra zoto ka kairi ikaho nwani ndongo njema yeurenda yeu shukuria honru ajiri ikaho nwani ndongo ombi yeu himida mwenyezi Mungu haundu hindi haundu ajiri naam Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala abu hakauri amrisha rike jumo do renda rike jumo do umhimidia amma ya shukra Wanungari shukuri yao zene mazahahi. Wanuwa zuni atawahimia botena. Gabu wambokaya. Wanateka hom shukura mnyezi Mungu. Gilazimu urudi umshukuri yao ya usoliti umshukuri yao. Abu kuna kaporo shido liba. Tijau. Kuma niende ya humbi ya umshukuri yao tena. Helewa. Abu kuna kaporo shido renda. Kuna kaporo shido liba. Kuna paro shido liba. Nenge uto danzo renge neema nzima bahi. Wabewe ishukuri kwenye joshinda. Mburatu wala lamasu mazima, emanyunga rosomu mburu ya hundi.
mriyesheleze masuzadu ngabala wakaulala wensi uwa wono eka subhanallah amushoro lo madina ngabo siku rika urampira amwanyasi yakoza rimbala hondo hospital beri kanzi wa urgency vale wallahi harmwanda kame ngomira ruzero nazodo vanu yavo ujumjimu wa madina ani don rof warfanyo zangsi dano ani ngono wa robo belo wa hijema vi dano wana ha subhanallah mnahi mde mnyezi mnyezi ani harmamna 30 minuti ola chango ono makafa menji anadamu walangu alila o wala jahu wala jahu we mnyezi mwaje lango la lowe juha amani na usalama na raha na nima raka mtume sallallahu alayhi wa sallam bukaya bukaya ini mriya shelo wa potasi ya juhun rukaya hajuha harma hawa ya uaminifu karati baya hajuhun rukaya zungo za hengizo nge mnono katina uwade ngumilike kutiyahi ya husi kuula bahiba la nge hamatu wa milike duna api bala nge hamatu wa milike duna api hamba la tuwa milike duna api hini mrikao hapa hajuhu hapa tasiho unruze rongo hizo bala tuwa milike duna api yule hini mtume sallallahu alayhi wa sallam ya rambi lasika mbuna nolo pitali nungo nolo lakatu shindaji kawusa nungo nolo lakatu shindaji beho mcha nani nungo nolo mrugu joka kweli mnyezi mungu kweli afanyina mnune ya mazinji kwelewa kwa honu mbrika wa harangwa mashishoka tuishia. Honu mbrika harangwa matoka tuona. Ha? Kama sinema nzima la mduwa joshi narende. Mduwa shukure mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Shado to sisi ndi harone sokaya. Ya mwandu ya tende harumaze naema pia ndu usilamu. Hinde ya tende. Hinde neme kao. Harumaze naema za dunia ni pia. Shaka mtini neema ya tende ayu. Neema juhu tukeza mruavu kema dutu wa kiyama. Usilamu ikaongo utungezao hukamwana adamu. Edamu yao hifadhiha. Indongo mkuzwa. Kwa mnyezi msubhanahu wa ta'ala, harumwe Qur'ani, msefaila surati Ibrahima, hawazaze neema, mwulmeze neema, ni kamwana damata, basenda tambukahili, wa intaudu neemata Allahi, la tuhsuha, inna l'insana la dhulumu nkafar. Mwana damu mbiyavu, timnika, change jumotoha raya. Wenzakiliwa mbukaya, ekangwa nzo uwenene maya mnyezi mungu ya ufanyilia, mdu kadu angalo wa nroalo juma, hosha mdu angalo wa nroalo ntimu. Kwelewa, eka wewe ngono kamfano nyumba ulalao, ketia nyumba ni taila, tuotasa wolo kangabu mrutina mba nyumba yolala. Abongo joeshi. Ojo kama kinero. Kemba gare ya hoya bombo, tuotasa wole utina. Abongo ojo rikinizo mnyezi mungu ya ufanyilia. Cheka huda nzo angalo juma ho, ngojo tabiho hayati waha. Pasiku na paro inda ata, kia kupusu paro sa mrolojo mwako. Gono. Harumwe hadithi, mtume sallallahu alayhi wa sallamu kaya, law kana libni Adam wadiyani min zahabin, labtaga ilayhima thalitha. Nge mwana Adam, hendo kana majangwa maili ya zahabu, majangwa maili, timapanya maili, majangwa, atujanzala raru. Yole hili mnyezi mungi mwana Adam. Gono. Hamba wala yamla ujaufa binu adama ila turab. Kama timpa rongo ikutuwa mwanadamu timpa kadile kafu, nika hafu. Hinde heli ya mwanadamu. Kama wanwalo dunia ni wanabaha, wakawa nge hatula la siuhara nzile lokatu anzatume, bahema liya lonayo, ya jomtosha yeye, dayo nuwana, nuwajuhu, nezile mbwe. Notu jirungu tuanza injezi, Nile mbwe la kibina adamu. Hapo kia boze rongo zoha mnyezi mungu, izo mbro angala yeulu haju mbro mchekeza. Izoha mnyezi mungu, yote sawa nazinu na mbuka mruanga lelo ntini mwahe. Welewa, kalu mathala ningawe na garila bombo, utangale ulo nele, eje, shanga nzuwa angale ulo ntini mwaho, ili urithi. Shaze nongo zoha mnyezi mungu yode kinyume, yomnu kakubalia ashindwa. Kalu mfano weso jahunruanro esati nenga weso fe ya vili, mruanga le yate ndu, usana taumushinde. Izoha mnyezi mungu, izo mdu ufanya tamru atendi, shamdu kafanya atendi hiyo, atendi ziyo. Arafuze neema, mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala yazi ni kama wanadamu. Zozi nji swafi. Kande amani, kande de suha, anu unono, walewa. Kande de hawainu ya ilekeza wanadamu. Kande sosiete kao, haunikayo iliwe shiweni yo. Na zinji kao haufanyilia, de akli. Akli kao itongeza kushindi simba mwenza mvuu kushindi mbe na ndovu mwenza jirima ya juu kaza bahanu huzishindi akli kao itongeza mwanadamu
kujusa shuma shene uhawanishi mala wanrushene shilenge shirishija. Olewa, ilane mamnyezi mungu ya unikabu mwanadamu. Akili kawa yutongeza, ngotujo kantiba nu, huroko za mrulo harumama halatinina hubi, kati yowu, humono hono. Idhan, izo neemeka mamnyezi mungu wazifani. Ehe, leso alangilo vani. Emru shukuriaje. Emru shukuriaje. Wakanga rajoka uona aya za Qur'ani alimamu nao ya janizobanu mwani mwizo la inshakartum la azidannakum wala inkafartum inna athabi la chadidi wa itaadhana robukum la inshakartum ha? Mbono ye emru ujo shukuri ya mnyezi mgu uje ho shukuri ya mnyezi mgu dotoru miya ila nema ya unika harmweto ayaha abohu mshukuri ujulo ujo amba huli mewe shukuri ya Shaya shukura ya kweli moyo unikasi ha abungu jurumia moyo unikono ngo jurumio juende wa swali moyo unikama cho uonao ngo jurumio some Qur'ani ngo jurumia onenzia wa swali elewa moyo unika akili ngo jurumio fikiri umwabudi yena mna ladhimu moyo unikama ngo jurumia utaswadaki utowezaka hiyo ndio ya shukra hiyo ndio shukura ya kweli Sheka mfano wewe ngo alema nzama mba mi amshukuru Mwenyezi Mungu Masha Allahu andala ngo zinji shabale mali yaunika ngo ndo we romahar marugo za haram abukuja shukuri Alhamdulillah Mwenyezi Mungu dani kaza mali zinu yebo yaunika wende ngo zuromahar marugo za tsoza abukuja shukuri welewa ehe shaye shukura ya kweli de kango rumiyo ila neema Mwenyezi Mungu yaunika haruma harumo mabudi ya basi abo shukuria yende heli ya he shukura ikukaya Tuangalia hata mwanadamu, kama mwanadamu wajaho relezema, naseka hui mibahanu humvumbu wanro kaho relezema, yetu ojibiwa. Shae omjibiwa uo, uhanzo liwa ninazitendo wakati. Shekale lomfano, kwamba wala nde ya narongo fulani, hosahula hende huunduma la usushungania he humpule marindi. Yabala jonati dabu wambatu relezema. Idhan abuke na udungana nganzo ezema zila zidungane ne hanywa bo shukuri yao zidungane ne zidungane ne zitendwa yodi ambao shukura abo ohemila Mwenyezi Mungu dotomvumiza umshukuri dotomvumiza umnike haini sifa yalingana naye ho shukuria ngo shukuru Mwenyezi Mungu heze neme kaundo do yaunika Zanazo mbili, heni nzima yabo, ngiona eplasi ya hayo. Abu haini mrikao haasui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaja shukuria, ya mwagina nalinezilivwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mbukaya, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, wa ahallu qawmahum dar albawar, jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Luanrika o, enema Mwenyezi Mungu ya wanika webadili kwa jeshukuria. Onru wao, Mwenyezi Mungu wangu kangu wajunja mroni. Harma aya ya satena, onru waka wani kwa amani na usalama. Wende wabadili zirango pia. Bahi Mwenyezi Mungu wamba hindi. Faadhaka Allahu libasa aljui wa walkhaufu. Amba wadharaba Allahu mathalan qaryatan. كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله نمجيكاو وكهرم أمننا وسلاما إننسيكاو إكهرم أمولوانا وسلاما ويلي وكفرزنا رنغو وبديلي بهم نيزم واوي رابايا ننزايا نوهارا نمشاكا حبو يكايا وكواجا شكرا زي إنما نيزم سبحانه وتعالى يا ونينكو Uswali. Juswali magharibi. Wanazoni wamba ukaya. Wanazoni wamba ukaya. Hoshukuria Mwenyezi Mungu. Njiona faida mbili. Njiona faida mbili. Faida ya mwando. Dukaba labo wa shukura Mwenyezi Mungu. Balangu wakubalu kama Mwenyezi Mungu de yahere neema ile kama mrujo Mwenyezi Mungu yofanya la mndongo mrenda harai welewa Karuna shaka mwangamiza
ababanze mali zenu kwa sababu mrianika ndio akila hangu ba inama utituhu ala ilmi min ini hangu mi okay ngabwa rikao Mwenyezi Mungu yeye jowa renda zema hawera neema wabadili neema ila ngono Henry waharayo kama Mwenyezi Mungu ya warenda Mwenyezi Mungu ya warenda zema abogele lwe kama Mwenyezi Mungu horende zema hukubaleze mazila humshukuria abuyo ibada ku yode faida ya mwando ya kushukura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili uihundrawe ka kushukura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daba kabala ukaupara Mwenyezi Mungu yardia hwenjezi neema ya sate uka Mwenyezi Mungu endi yarambia ukaya wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Welewa ani Mwenyezi Mungu arange dekre esati nzukaya ikamshukuria ngamjo Mwenyezi zani ikamkufuru amjorenda adhabu yangu yo zero midao aboho shukuria dazirasa babanu ikawe mru wani kwa mali aboho shukuria ndo hito wa hezinzi ya zalavim sadaka witowe zakat witowe ikawe mruani kwa yezi ho shukura Mwenyezi Mungu dobalio emaranya ya haho hawadilifu abo shukuria ikawe mwalimu kawe mnashioni ho shukuria haho do urumia ila ilmu yaso mahena mna yastahiki urudi usomese abo shukuria abangar jojo arjojo mbokaya ho shukura Mwenyezi Mungu do urumia ila neema ya unika haini bahanuika waistahiki wirumie. Lelo, utini kwa mashishi hiyo, huende huduishi na rongo za haramu, babu kia shukura Mwenyezi Mungu. Utini kwa mato, huende huduanga la rongo za haramu, babu kia shukura Mwenyezi Mungu. Ngono, utini kwa hanywa, irongo wao, huende huduamba zitohambwa, babu kia shukura Mwenyezi Mungu. Utini kwa mvuu, kwende huziru mahar marongo kia oka jasta hiki, babu kujashukuria, kujashukura Mwenyezi Mungu. Utini kwa ufaume, utini kwa yezi, kwende huzulumu wana adamu, hurende wanunai, babu kujashukura Mwenyezi Mungu. Idhan, shukuru Allahi Azza wa Jalla, yoke tuto shamriadu hamboha nyuanyi, shanga nganzo idungane nezitendo. Naam. Harumazi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaka uramba rudom shukuria, دي آيينو يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم بأيني وانركاو مؤميني نملي هيني مباهنو جميكا هوري مرزوكيان نملي واشكروا لله نمشكر من يزمه سبحانه وتعالى نمشكري باين دي أمني كان نميمي ميوزير جزاكو كايا هرمزين تيكاو يستحق لو شكرا Mwenyezi Mungu hakuu deti ya komori au kaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hende akaupange masiwa yanu basi haya panga hanamna ya mastaajabu wakao umru subuti hamba ukaya hamama no mkomori ende atoka utamani he namna nzao Mwenyezi Mungu yalekeze namna yumru haini mri ya rohabonze ya shimahala ni huinji, wende julu wa zirongwezo haku. Haukaya, zirongo wanadamu wa inshuwa baha sababu ndizo, hatuweze hanti harmuema siwa anupi. Wangabu anruwasiko wensha sababu ndi bahari bahari. Weshiyo, ngasi niyo. Badabu ya rinikayo tena, bahari ya hatu mwengolimwezi bahari njema harmuwe dunia. Mwengolimwezi bahari njema harmuwe dunia. Zemfizara ya harmuwe bahari ya hatu, mwengolimwezi mfizi jivao harmuwe dunia. Kabwaru kongwa yesho hele dima, hende harinike arudu njemeka huyo ume ya batinata. Wono, harinika, kabwaru kao, hamu ya hao maji. Nyezu mga jailoke masiwa yanu, mezimili miraru, zemvwazi iji. Wono, hawa njema. Wakao, yani, haini mriya yeshivo nze, lejoshi la yele wendro. Wanehele rakante na mna inu ratubu madiri shirakanti, kabwa rwasi juju namna hiyo yake kile imma abaka si harma klimu au riba za hebarid
Chao ke namna inuri kaansi jawe hawangiyo njema. Inuunga mwanu wenji koku. Ani inutabiri hosoni mwao. Inutabiri. Nyezi mungu afanyaze neema zino ajanizo vampia. Amunao miembe. Wanisi hao. So nonde makansi harma mpopo ya kahu. Lantwe matiswe angaliata. Yonu. Sura sifaroza mbabanu. Yomu hajana. Tiyo no reportaji harmwete lea sundi. Yamriya wala mabobwai. Awete le deplase wa. Ike nda ya mfilme. Weashinda ya wale mabobwai. Wabwe feda ya popwai. Samba alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi l'azim. Etele ya he dawla. Ideplase wa. Ike nda afanye reportaji ya he. Weashinde mazra he ya wale mabobwai ya me. Ya ngone so feda ya popwai. Hunu. Demande hunu. Kwa sina haja hunu. Ya wea lema. Gali ngono mpupai ata ulokura ni hoda honi. Chata anu kwa sina haja nae. Na hiwa kanti ya mungu wabwe fenda ya pupai. Pupai ni loja, uloja, uloja. Saba alhamdulillah. Nema zinji. Radu ule miembe, emifenesi, ketu nosizwa hata. Galia. Mbarongo mnyezi mwiyaba kia turifanyilia. Jabu ya tuwe hama laika. Ya jadopu mafenesi ya la. Ne miembe ila ibalai rere ya ejaye wajare hila. Mini mbarongo yaba kini mkumori ya tufanyiliwa. Sivetizi. Yede mbarongo ya tobaki. Ani mkumori katusa mbarongo. Kati lotuka hindi ya rengi ya jarende. Ajaya ale. Bas. Utinosize. Utimeleleye. Uti. Ha? Welewa. Shado tuka hindi ya rengi baki. Alafuyo katu ushinda. Apo kwanzo mnyezi mungu. Ya meheda ika. Lijorenda. Lijohenda. Nela heo mfelesi ula. Lipuele felesi li baleliji. Nela puele ule boli li baleliji. Nela puwe she javu. Shije. Nela puwe javu. Ngono. Yo ni barongo ya toba kia ndo. Ni barongo ya toba kia mkoboraba ya ndo ya fanyiliu. Sham nyezi mungu hale keze arudu inu hata. Ani. Ata ambasema na tiparumabia ni mjeni ya javanu. Ila minu sasandizunofu. Endatu ngushiyo. Akahone se namna ya onema siwa. Basi hamba mungu ni mastajabu na yo na harumwenti iyo. Tono miri ya mea harumwenyi pando. Bayo alama ya arudu njema. Upando mri umeye. Wawu nwa walo mri harumwale kafukotu umeya. Welewa. Ngono sizi wawu hata hadana mashake nge ujwa me. Unungu wa siku ujiheza harumwa. Mba mtangelo harumwa betu wabu mfuwa hiki nyabu dahi. Tijawu. Godo. Bahi ngalia. Na mangale mbaro kota inu tina mastaja. Buko kweli. Matina mbabe tizi. Mchujawa ni masiwa yanu. Wallahi. Nyezi muna tuwa ripane shari. Cha amjuka mnyezi mujwa rehasibu madu tuwa kiyama. Hena muna ribalawe arudu inu. Pasukwe hae hansi irosha nga rizinga ronai. Na mangali ye ndrogo inu. Eba ina Komorina Madagaskari. Yoba karibu unro tijawu. Karibu swafi. Utende hule. Komorina Bushini. Eda angali ye. Bushini ngi hosimba. Ha? Deze nyo hankunkunku. Ndangali. Hazi hansi hopia. Wanamasi wanuwane. Uwelewa. Amani. Efanu. Sikati ya tungu wazinu. Mnyezi mwede ya tofanya. Sikati ya mwambi yoka azira ngewelewe heiho. Yende ya tofanya waye. Yeah. Unuka utuka simba hulu. Naliyebe inafina bushini. Oba anubatiti. Subhanallah. Ti simba, ti deze haiwani za peuzila. Mnanyuha mkumariwa mbuto mruaria. Subhanallah. Nani, hindi hafanya zi taratibu zila pia ka wanronanzo wa yeshi vanu, ama nzo wa yeshi harma hawa ya amani na usalamu. Shenjo mkine keba ni namna mnyezi mgu yari gate namna ni mana loma bepare. Loma fenya. Ni mana loma fenya. Haukaya, engeba nukweli, si usimbu haho, honosi za miembe ila, Karijo wanafasi wa keembe balese vonti. Welewa, shala ndikartu inosiza ndi mana. Nimidore mfano uo kweli, angalia jokiri mbrange na shiunga. Miembe mfano ngiyo mitano, au mirandaru. Egeze mbezo pia mrazi puwa juonda galinga. Opapisa menji, nomnugu zironti zisi vonti. Na wela vani wendowe fusahe nusiku, kuna hiba nafasi. Tijau, Henry ilosi mbuha. Ya welewa, jokiri keze mbezi juonja opisa menji adela vani. Shaholiwe zembe kujaza simbushia kutina hajanizo. Shela vani ngoto shelae mvuwa nile juwa la dubiro. Alafambe seye namna mnyezi mwari gate yari. Ani sungu hamba bepare namna inuka. Mnyezi mwanaba hafanya taltibu hata ubehe malaika. Ya jihadu renga, yererea. Apo tina tidizo unajiwa wajetena wardi watafunye warilise tena. Mkumori mle mevu. Subhanallah. Minga mwishelo horu hasundi. Kamdwa balagari.
afanya accident hara même tede aussi bon si mbuli baralishif katiyo kabantu batesa ero wo libo parce que wala ko jato di misavanya wala ko budget kamili na ro hazi atomri wala urende umeye abo ho tshida wa meleze wa bili yoti nyamba na mtede sawa na mnazi karakteri ndio uyo minazea tu hii mihunu kesu nosizi wake na hii mungu ni mwandu wa stahiki wadu shukura mnyezi mungu doa komori na hii mungu ni mwe shukura mkuu ya mkomori yala vimu ya ifanye do uzingare arudhi nunro heni manujo hendo tunda majaya heni manujo hendo tunda msajaja heni manu inu alama ukaya kartu shukura mnyezi mungu subhana huwa taani poroja mjeni manu mtunizi nasi hamba ukaya nabubaha tokanyi wa komori mwede mroninyo ntipi alafu watu washangaya Henry kwa rugo afikarchu hello kausila munde dumsiri ndo ngarjore swali amadaji ebanga mfikiro mnyezi mungu atumnika ni shepande shijisa ushinu ili mje mshirente namna yinu shiken namna yinu heli banu juhe da majaya heli banu juhe da msajaja heli banu baka nyine pande sha dhahabu mtu shirente namna yinu kamje shukuria hawo kamje shukuria abange istahikisi wa komori ndojo kama mnyezi mungu arehansa arudi njema Shaiba hati joka ya sindiri loba nusujwe arudi raniki wayu. Welewa. Dubai, wenda atarawa ni unye samvuwa samvuwa. Na ito hunya. Ngono. Wawo, upanga, ani sistemu zinji zotoka ili, hawe toka, isoka nje mambavi. Zeneji, si upangwa, isoka hama neji. Na bo hitimala usawo, neji, nezadu ngapo zotipi. Nyesu mwaja aleke zena mnainu, burda, haa? Hawa njema, ama nina usalama. Ha? Umuhada nire na siri. Amo esheleyo, mruva tiriko nraru. Na mazatima ili ya umararu. Nge hajwa kazale bluzo. Ngono, walango olalo, rujo vishi yale guvertuye. Odo mwiso wabari. Odo mwiso wabari. Bahinga amo esheleyo. Amo esheleyo mwana nyasi. Yarango mdu. Ya kazahara mwamro enamna inu. Ili ya rende. Iliyo nremba mba hindi mba mro mba joto ba hize fobazi hivi raye jazi juu so ishawe ya shumeza mbaze hufuzi hivi yobaridi eka urenge mdumu wa maji huwe hatibu onze mmasihu watasiu kwa hufa la gilasi hamaba la huta hau kajila peri hamwesheleze rongoji hunungu hono mrungu rini buberdino na hunu buberdino Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngono. Haya. Suni. Mwana mnyezi mungu watu numba naone zihawezo zombidi. Ngono. Awotiro hau ule atendeku. Ngono. Suni. Eka huwa sulijie. Utu. Ngono. Natuwa de mezi yoyomi hili. Apati suni ba. Shande de zinti za hei khaliji. Kuwaiti. Dubai. Niladoso maru mwezi yo kaya Bilali hatu ulaze nguo. Ala zohar mwamtanga. Waka wangie mafurzo padesha nyamashijo tete muha. Zila kweli. Zila kweli. Tibetizi. Zila kweli. Mbila jola uzatu uweze nkabwa. Yaro ari ya guduro mwamtana ya mindu ijovuwa. Ulo mwiso wajoto. Anafuzi rongezo pia. Mwono wabu wanruwao. Mwishulu wa masiri, hawa zifalizo kambili. Waka hafalizia hezi nguza. Ile joto, leza nguza hebali. Hawa walofa natanga mzijuwa, waka yode heli mwishi. Ngono. Lafu mnyezi mwaji arje lene mainu. Asiharmema siwayanu. Halekeza hei na mnainu. Netartibu inu. Ha? Sha, mkumorata mpaka daba haa. Inde roli nku ilone mafundaba ndu wasu meso wana. Ndu wasu mesa wajuwenti inu nro. Wayanze, laala ijere ndi. Wajiwai. Haukaya, zatiziru wa jina, usimbufuwa uona weni wa unenti ya hao, kajala musisiri uone. Haukasi zira ngopi ya ngizo, ngizo sahala, zwa karichindere ndeje. Ngerto jiba ze haramuale o ledima, ngarjo wenshi. Ngerto enda haramu ulozi, ngarjo wenshi. Ngono, izo pia, zo tartibu zoka, onruwa sindewa wa unenti, nusha, nyezi mujori haulia. Amange, Na shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si wa Komori ili Mwenyezi Mungu ajarejeze neema za hahe. Na mangoni mwe shukura ya hahe dokarzi du mwabudia na humshukuria reti mwaswi reti benwe maswi bayi yorogonziro. Baada wale imamu nao rahimahullahu Ta'ala
amturudisho wa zile ayawi hizo kwa hindi ya janizo amba fadhukuruni adhukurukum wa shukuruli wala takfuruni na mnivumbuwe baka mnivumbuwa na mjodo mvumbuwani mnyezi mwende huambu wa shukuruli na mnishukurie wala takfuruni mtido kufuruze nema na mnikani Tume sallallahu alayhi wa sallam harisomesa inamna umruvumba mnyezi mu. Lilamba unizi adhkar. Katuambu astaghfirullah, astaghfirullah, wala mbubba mnyezi mu. Katuambu la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lahu, lahu almulku, walahu alhamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir, wala mbubba, wala mbubba mnyezi mu. Ikango usuali, wala mbubba mnyezi mu. Wala, wala mbubba mnyezi mu, kama mnyezi mu wabahindi. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, wa aqimi salata. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar Tamtume sallallahu alayhi wa sallam har muhadithi yarengwa naye amba ukaya ulimaho tiratu vumba mnyezi Mungu no tokada vumba mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala har muhadithi asa tena yuhadith kudsi mnyezi Mungu abahindi aini mriani vumbua wayeche mihu vumbua wayeche Haini mri ya kabahanu ya nivumbuwa, mihumvumbuwa harma, wanruwa kairi hana wawo. Man dhakarani fi nafsihi, dhakartuhu fi nafsi. Wa man dhakarani fi malain, dhakartuhu fi malain, khairi minhu. Idhan, nyezi mu subhanahu wa ta'ala, yujibiwa, kaya mtu anawaha yungumvumbuwa. La ilaha illa Allahu, wahdahu, la sharika lahu, lahu almulku, walahu alhamdu, wa huwa ala kulli shay'in, shay'in kadid. Abungi narke na winji, wa vumba mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala rekanga so malahoni rekanga si muhazini rekanga si muhonze rekanga so misirini zenye ni mezahatu na zike jumu vumba mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ame aya bili indi so mubana la inshakartum la azidannakum ikam shukuria amjomu mjizani Mungu ni mwemi tuumeka au mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala Haka hawa nika ufaume Suleiman Suleimanu kajaka mfaume bahi Ayi kajaka mtume bahi Haka mtume haridaka mfaume Mnyezi mungu wa mnika mvuwe Haka ufila ye rume majini ne zahayawan Haka hwelewa ze lugazahe zahayawan Bahi mungu ni mwusiku Haduga anuwanro ahengu yendo msafara Ngu abirao Hatwesha nyantu, ngambiyo mwana nyayo kaya. Nambezeri tawe. Nalila wandaye, chele Suleimana, nale jeshi lahe, wasijuari ruaria. Walewa, ya yuhannamlu, udukulu masakinakum, la yahtumannakum Suleimanu wa jululu. Chamnyezi mwaka anzaro nese umfano, wahe mtuana wa mnyezi mungu, Wekao, yehu mhimidia, yehu mshukuria, kajajusa makurunundia, baba mide mfaume kweli, iban mijau, shahamba hindi, fatabasama dhahikan, min kauliha, hafumbaria, madabu haleman za haobu, wabahindi, Rabbi auzi'ni, an ashkura ni'mataka lati an'amta alaya. Nyezi mungu, nijeli ya ndojo ane shukura zena ema za hozi. Ngalia wa mfano, wa mtuana wa mnyezi mungu, subhanahu wa ta'ala, yani kwa nema ya reda, ya shukuria. Na nangaleo mfano, wahemtuna wa mnyezi mungu, wekao hani kwa neema haiharaya. Hata kabari. Karun. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala harambia kiswahi. Amba inna karuna, kana min kawmi Musa. Fabaga ale. Amba wa atainahu minal kunuzi, ma inna mafatiha huu, latanuhu ubil usbati ulil kuwa. Amba zilakile zahe, zimagazi zahe, tiruko zuka mrumzima balie, na nzo wanruwenza mvulu wa shide wa zibalie. Basi kaumu ya hahi wambuka hindi, la tafrah, inna Allah la yuhibbu alfarihin. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata wala tansa nasibaka mina dunia. Ewe, zimali zinuzinu mnyezi mwini ya unika, zirumie hezenzi ya zala dhimu, masahara ya haba hindi, haba zinza hangu na mnilaw. Ezi li waza hindi, fakasafna bihi wabidarihi l-arba. Mnyezi mwamu angamizi. Yomi fanumini mnyezi mwiyarremi ayo harumwe Qur'ani. Yanroaili wa anikiwa. Nema, mzima hashukuria, havuku. Mzima harende, mzima kufuru, hangamini.
abo heni wakati Mwenyezi Mungu ajohunika neema kuja shukuria yeto irenga na hiyo sunna ya huu hayati tamangu ni mwezi rongo wana zoni wa hamba boka ya haini mru haini wanruweru wa malimu na shioni watu shukuria Mwenyezi Mungu yetu rada mrenga Mwenyezi Mungu yetu mrenga yunge tukore jetu juru harmaze neema haini wakati mdo unikuwa neema kamja shukuria Mwenyezi Mungu tujurenga yetu irenga unikuwa neema yonono kuja shukuria Mwenyezi Mungu yetu orenga unikuwa neema ya mali kuja shukuria Mwenyezi Mungu yetu irenga na wangalie hunu komori wanurika osungu hama tajiri wabakini utajiri ulata waje wafi wa washashi uka washashi swafi so namruha heya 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 ta ruto munarele era helewa ya kilabu watu parasokaya walaka jashukura Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hunu malekao lido zambaha ku haini mru Mwenyezi Mungu ya dumfula wabe dunia basi yeto ibwane maje ya halali hani sono ya haramu yetu wa nisono wa maji ya haramu. Wawo shashi. Tabia za kizina zoto mjia. Uchafu. Weleo. Chawala washidua bakina ila toa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Warumia pasikiwa unguwa wa alhamdulillahi rabbil alamina. Chawala wa shashi. Ya ya dunga ya abu. Wa kuli alhamdulillah. Doha amba. Na muhimidu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aduka ujaharamazi hadithi. Rono kaya mtume sallallahu alaihi wasallam kaya haini barongo mriya ndisao ya tuhimida Mwenyezi Mungu yake kana baraka yake kana baraka ndio maana kwa hani makalima hani katimro barongo wa mtu tunaba alhamdulillah alhamdulillah wala ngo vumizo Mwenyezi Mungu atikango bodwa mtu tunaba alhamdulillah wala ngo vumizo Mwenyezi Mungu kawa le manza alhamdulillah rabbil alamin wala ngo vumizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala okay ndio wakati wa mvumiza ngiwa kaze haja hao yanzo kubali aya ya mwisho wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin wanaka ufumbo watu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaya kango harmaze dua zaha wa baho mwisho hamba hindi alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin idhan abu mwangu nguona za aya zinrasoma ngapo za hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam wakao alimamu nawawi hajanizo izo dizo rijuona mfumo jao wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلات خياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا اصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون وافر استر انت اكرم من ستر الله تعشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شرفا وعلى الصحب المصابين